Kwa majina naitwa Saidi Muhammad Musa, mwanafunzi wa Muda Afrika. Show yangu mimi inaitwa Asili Yetu. Sisi wa Afrika, nakumbuka zamani babu zetu walikuwa watumia sana vitu vya asili. Nikizungumza labda dawa za asili, vyakula vya asili. Na hao pia wakiwa waliishi kwa miaka mingi sana kwa kutumia dawa za asili. Lakini kwa sisi vijana imekuwa tofauti kidogo. Kwa nini? Kwa sababu vijana tumebezi sana kutumia dawa za kizungu ambazo tumeletewa, hizi vidongedonge ambazo sometimes vinatuharibia. Tunatumia kwa kipindi kirefu, kuna baadhi ya vitu kama tunavipunguza katika mili yetu. Kwa hiyo katika show yangu nimegusia pia hapo, kuna baadhi ya part kama uliona, kuna mtu kabeba kama chungu hivi, alafu kama ana asili kama ana katakata majani hivi anachukua, ikimaanisha kwamba kabisa ni asili yetu. Kile ambacho cha kushauri, nikiomba vijana wengi, vijana wenzangu, unajua tusibezi sana katika dawa za wazungu ambao unajua tukumbuke unajua asili yetu, kwa sababu sisi ni asili yetu, dawa za kienyeji, vitu vya asili kweli, kwa sababu tukizingatia hilo tutaishi kwa miaka mirefu na tukopo tuko vizuri, tuko strong muda wote. Umeangalia onyesho, umenisikiliza mimi, sasa angalia tena.